Wiper haiwezi kuwa na uhusiano na kitu inaitwa Wilbaro. Haiwezi. Because we are guided by principles of good leadership and transparency. Fight against corruption. I'm quite sure Mheshimiwa Makau, because ni muuliza Mheshimiwa, hii maneno aliongea. Na kama uliongea ulipatiwa idhini na nani? Because chama kina mpangilio wake. Akaniambia yeye alikuwa megadhabishwa na ndugu zetu wa ODM. Kwa sababu pia wamechukua pesa nitaandeli na yake bwana wakazemba na mazemba na sio. Makao alikuwa megazirika. Lakini zangine asira ni hasara. So ndio aliuliza hata kama ni nani tutashirikiana. The position is Wiper Democratic Movement, ANC ya ndugu yangu Musalia Mudavadi, Ford Kenya ndugu yangu Moses Wetangula Masika Wetangula, na KANU ya Gideon Moi, tumeweka One Kenya Alliance. Na hiyo ndiye taunda serikali next June, next August. Na mjue uchaguzi utakuwa kuchagua the new leadership ya nchi tarehe 9 mwezi Agosti next year. Now you cannot change that. Ni lazima uchaguzi ufanyike tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Na Mungu atujalie Kalonzo atakuwa hapo. Bottom up ya hii Wilbaro, bottom up is the other name for kurudisha harambi na handout. Na huku BBI na sisi unasema every word kama hii ya Nguu Masumba walikuwa apate under BBI. How much? 5%. Na hiyo inatoka directly kwa treasury, national treasury, inakuwa release na ndugu yetu huyu inakuja mpaka hapa. Sasa hiyo haitawezekana kama BBI haitapitishwa. Alafu atakuja anzishe from there Ukia Emali, Ukia Road is a reality. Na kusio na mabishano ni ya nani, ni ya ine barabara ya watu wa Makueni. Sina mna hiyo. And when I went first of all kupeleka delegation ya these leaders, Junior will remember when we first went to meet President Uhuru before the cooperation agreement. I presented that Emali Ukia Road. I wanted Governor Kibwana to be there that time. Alikuwa amealikwa kwenda kupeana speech in Rwanda. He didn't come. But I put that road. Na iko very serious project. Na Mheshimiwa PS, isifike tu wote. Ukia of course ikienda Ukia then wote. Then connect hiyo na Thwake Dam. Because jana Kitui tulipanga kwamba itoke Kitui pitia Katulani, Kanyangi, impaka Thwake Dam. Then ushikanishe these two counties. It is very important. This is what you are doing. And you know, hii ni mipangilio ya ajabu, which is going to give meaning to development.